Funga Pali, Shorty Kali, goal! Bao la kusawazisha hapa. Mambo mazuri kwa upande wa Kigali. Rangwa Moss ameweza kuisawazisha timu yake. Bila shaka anashabikia timu yao. Ndio. Huyo ndiye ndio mgabo. Anafunga vizuri. Wanafikiri kwamba atatoa nafasi yani pasi. Angalia. Mpira urudishwa kule. Zidane akacheza kule, alafu Karisa na mwenzake hawakuwa karibu pale ili waweze kumdhibiti. Thank you.
Yeah.